kujitumbukiza katika mzozo mpana wa Mashariki ya Kati, wakati ambapo Rais wa Marekani Donald Trump akizitaka nchi za NATO kuchukua hatua kulinda mlango bahari wa Hormuz. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi asema amefikia makubaliano na Urusi kuwa hakuna raia zaidi wa Kenya watakaopigana katika vita vya Urusi nchini Ukraine. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo aunda mahakama ya kushughulikia makosa ya kiuchumi na kifedha. Alete kwanza usalama kwa kote yetu ya Nord Kivu. Sheria ni ya mzuri, lakini ya kwanza ya kuchunguza ni kuangalia watu wenye wanatia sheria nabo hawaharibishe kungambo ya kuleta hali yenye haiko ya kawaida muuchumi. Na watabiri wa hali ya hewa nchini Kenya wanatahadharisha kuwa mvua kubwa inayoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini itaendelea hadi mwezi Mei. Na kwa hiyo tunatarajia mvua zitaendelea hadi mwisho wa msimu ambao ni Mei. Japo kuna sehemu fulani za nchi ambazo huenda ikapitiliza hadi mwezi wa 6 mwanzo. Viwanjani, winga wa Arsenal huenda katoa ubingwa wa Premier League akiwa bado mwanafunzi wa shule. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ive Buchana. Lakini kwanza ni taarifa za habari, nami Isabella Mwagodi. Ujerumani na Uingereza zinasema hazina mpango wa kuingilia vita dhidi ya Iran. Ujerumani ilisisitiza kuwa mzozo huo hauhusiani na NATO na haitapeleka zana za kijeshi kusaidia kukabiliana na kizuizi cha Iran katika lango la Hormuz ambalo ni la kimkakati. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema hataki kuvutwa ndani ya mzozo wa Mashariki ya Kati, lakini alisema London inashirikiana na washirika wake katika mpango wa kulinda njia hiyo muhimu ya bahari ambao hubeba sehemu kubwa ya mafuta na gesi duniani. Mapema Rais Trump alisema itakuwa gharama kubwa kwa NATO ikiwa washirika wake hawatahusika. Sisi Marekani husimama na NATO, lakini wao hawatusaidii na Ukraine. Kuna dhana kati yetu kwamba haituathiri sisi, lakini tumewasaidia. Itakuwa jambo la kufurahisha kuona ni nchi gani haitatusaidia katika juhudi ndogo sana ambayo ni kulinda tu mlango wa bahari. Waziri wa ulinzi wa Israel amesema kuwa Lebanon waliohama makazi yao kutokana na mashambulizi dhidi ya Hezbollah hawataruhusiwa kurejea nyumbani kwao hadi kaskazini mwa Israel itakapokuwa salama. Israel Katz alisema onyo lake lilielekezwa kwa wakazi waliokimbia kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israel kwa sasa linatekeleza operesheni za ardhini dhidi ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Lebanon iliingizwa katika vita hivyo wiki 2 zilizopita wakati Hezbollah iliposhambulia Israel wakilipiza kisasi mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi amesema kuwa Kenya imekubaliana na Urusi kwamba hakuna raia wake wengine watakaoingia upande wa Urusi nchini Ukraine kupigana katika vita hivyo. Tangazo hilo lilitolewa mjini Moscow baada ya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, ambaye alisisitiza kuwa Wakenya walikuwa wamesaini mikataba ya kijeshi kwa hiari yao wenyewe. Hata hivyo, ripoti mbalimbali zinaashiria kuwa Wakenya wengi walihadaiwa kusaini mikataba hiyo ili kwenda kupigana. Idara ya ujasusi ya Kenya ilikadiria mwezi uliopita kuwa zaidi ya Wakenya 1000 walikuwa tayari wamesajiliwa. Rais wa Kenya amezungumza nasi kuhusu swala la maslahi ya Wakenya walio nchini Urusi na sio wale wanaoshiriki katika operesheni za kivita. Na ningependa kuweka wazi kwamba sasa tumekubaliana kuwa Wakenya hawatasajiliwa kupitia Wizara ya Ulinzi hapa Urusi. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kambi kadhaa za kijeshi kaskazini mashariki mwa Nigeria zimeshambuliwa kwa wakati mmoja mapema asubuhi na watu wanaodhaniwa kuwa wanamgambo wa kijihadi. Shambulio moja lilielekezwa kwenye eneo lililo karibu na Maiduguri, jiji ambalo halijashuhudia ghasia za aina hiyo kwa miaka mingi. Inasadikiwa kuwa shambuliaji hao walikuwa wa kundi la Boko Haram au kundi lingine lenye uhusiano na ISIS. Inaripotiwa kuwa washambuliaji hao walidhibitiwa. Idadi ya majeruhi na vifo haijabainika wazi. Harakati za miaka 16 za wanamgambo hao za kutaka kuanzisha utawala wa Kiislamu nchini Nigeria zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 40,000 na kuwafanya watu wapatao milioni 2 kukimbia makazi yao.
Vatican imetangaza maelezo ya ziara ijayo ya Papa Leo barani Afrika. Ziara yake ya kwanza katika bara hilo tangu alipochaguliwa kushika wadhifa wa upapa mwaka jana. Taarifa zaidi na Sarafina Robi. Papa Leo atazuru Algeria, Cameroon, Angola na Equatorial Guinea. Ziara hiyo itaanza mjini Algiers ambapo Papa Leo atatembelea msikiti mkuu wa mji huu, mmoja wa misikiti mikubwa zaidi duniani, kwa lengo la kukuza umuhimu wa mazungumzo kati ya dini mbalimbali. Ziara yake katika nchi hiyo yenye idadi kubwa ya Waislamu itafanyika siku chache tu baada ya maadhimisho ya miaka 30 tangu kuuawa kwa watawa 7 wa Kikatoliki waliotekwa nyara wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Algeria. Nchini Cameroon, Papa atasafiri chini ya ulinzi mkali kuelekea mji wa Baminda, kitovu cha mgogoro wa muda mrefu wa silaha kati ya serikali na makundi yanayotaka kujitenga. Na kuna ripoti kwamba kikosi cha Sudan cha Rapid Support Forces kimeanzisha mashambulizi katika miji miwili kwenye eneo la Kordofan. RSF imetangaza kuwa imetoa tena mji wa Bara katika jimbo la Kordofan kaskazini ambao ulikuwa umechukuliwa na jeshi mapema mwezi huu. Katika jimbo la Kordofan kusini, jeshi la serikali limesema kuwa limezuia shambulio la RSF na washirika wake dhidi ya mji wa Dilinga. Miji hiyo miwili ni muhimu kimkakati kwa RSF ambayo inajaribu kuzingira mji wa El Obeid, mji mkuu wa jimbo la Kordofan kaskazini unaopatikana katikati mwa miji hiyo miwili. Hii ni BBC. Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Matangazo haya ya Dira ya Dunia, msikilizaji, yanapatikana visiwani Zanzibar kupitia Zenji FM, nchini Tanzania ni Radio Free Africa na Radio Kwizera. Nchini Kenya ni Nyota FM na Gulf Radio, Uganda ni Radio Lira na Radio Paidha. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yasikilize kupitia Liza Del Radio na Radio Muungano Beni. Aidha yanapatikana kupitia FM, tovuti yetu bbcnewsswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News.